yetu. These economic challenges tunaona ni ile tuliwachiwa na tutasuluhisha. Ninaona taifa kuna mjadala na kwamba hakuna pesa katika taifa. Si kwamba hakuna pesa. Pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na zingine zilichukuliwa kiholela. Deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa. Hakuna uwajibikaji kwamba ilifanya nini. Kwa hivyo si kwamba kuna mtu anasimama anasema serikali imekuja imeshindwa haina pesa. Hapana, tumewaachiwa mzigo mzito sana. Mbaya hata juzi nilikuwa nasema Raila ashukuru Mwenyezi Mungu naomba. Namwambia asante kwa sababu kunifanya mwenyewe rais. Kwa sababu angekuwa rais hata sijui angeanzia wapi. Afadhali huyu hafla anajua kwa hafla kutafuta jinsi ya ku solve the problem ya mbele. If this problem is a better person than the mzee wetu, ingekuwa shida. He should be grateful. Hata hii maandamano hawanani. Ashukuru tu Mungu asema thank you kwa kunifanya president. Unaona hii ndio ndio Kenya. Wacha mtu apambane naye. That is I'm saying this from my deepest from my heart. Yeah? Because of the pain and the problem that alikuwa nayo. Mwenye ameweka nchi Kenya mzima kwa muda mfupi, kwa hiyo serikali ya juu amekataa. Sasa akuwe tena ni patroli yako na huko president.